Malalamishi yetu leo na sababu ya kufanya maandamano ya leo ni kuja kwa gavana kuitisha pesa zetu zile tulifanyia kazi kwa ile serikali ilikuwa ya nyuma. Sisi tulifanya kazi, tukafanya kazi na hatukulipwa, na wakati tulienda tukaitisha pesa na barua tukamwandikia barua 3, hakutulipa pesa zetu, hakujibu hata barua. Badala ya kujibu barua ama tuite kwa ofisi tuongee pamoja, yeye alienda kwa radio kututuzu huko akituita tu contractors ambao hawajui vile wanaenda na hawana pesa. Tutaendelea kuandamana kila Wednesday kwa sababu tunataka watu wa PPRA, watu wa EACC wakunje Tharaka Nithi County waangalie zile kazi zote zimepeanwa hapa Tharaka Nithi County, kwa sababu zingine zile tumeona zimepewa kazi, zingine tukiangalia kwa website ya NCA National Construction, zingine hazina makaratasi.